Watukufu, riwatu niote kwenye honu, ni mheshimiwa waziri mzamani, kaimu mungu mwema, kaimu wa hetandaya, mzetaki mboreha, falia tafadhal mashkura, na na wajau, adunga nane delegasyon, ya hoa baba, mwa wamba zire wawo, waheju mashongo, ikawo waruwasu libanu, nano wazadze, wala maruru, ne baba nati sururi, waheju mashongo, waruwasu ilikwezi. Wajau mungu mwema zarifu ikawondo wazingarenti etanda ya baha direkteri wa hezenzia Saidi Darus hari wa Sulibanu kathali. Watukufu depite matasa woi hadoka ni matweri mhuu watu Arabu. Wazate zigelegele za mwishimi wa Maulana Sharif. Watukufu, depite woi hadoka ni matweri mhuu. Basi hadoka na jimbo zima nele jimbo ya doli heza. Yaba, wahishimiwa wako muri na mkaribu. Basi, alkhatibu Ustaz Ahmad Amal Jafundi, mwenye mali mjoja karibise le tengwe, fali ya tafadhal mashkura. والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كويسي متكفو مشريوة بنوازل والمحكمة كويسي متكفو Mheshimiwa waziri wa hedi mankanka bwana Shehan. Kwezi mtukufu Mheshimiwa makam au narame ni naibu rais wa parlaman Maulana Sharif. Watukufu miongoni mwao ni mwana mama nzeni wangu bwana Yahya hojimlifu wahe madirekteri konga nivanu bwana harusi mleo wahe bangaani nano waze hojimlifu wahe jumashongo wajaza hangu gamu mtosoni heze mtosaza hono wa bebon nabi salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanda banu leo ili jina nukaya
yemwezi shirini nandaru ikawa ni fumbi nijo kwa wenze wulaisha kwezi shifu wangu director de cabinet monsieur Biru aisa hawasili harmani tibuli kwezi yefu mbili mwezi shini nangaru rewasili harmasararu insha Allah ta'ala Hasun tipia nga tuti liya na hosa dene na rambi amin. Otukufu tini shumano leo. Niveshe le marahaba hele zina la humchi wa tije. Nimambia nukaya. Mjaha salama salimina. Nyaniga mjore jeo mala. Kambwa venti. Ni mwambia nuka ya efumu yanga rande rafoti abdu swalihi makasa arawanu wale wanu nano walo humbwazi watoba anu hatafsiri okaya abdu makasa waifundi aona rambe hakafundi basi woyaka usonyese shizungu ya nji harmaze adjective possessive hasiyawa harenge ma kajarenga moto son haba matasa awaga watafsiri basi tafsiri nga mnikonile osu kwa leo ifasiria matasa ma abduswali apartie a moi ta abduswali apartie a toi sa abduswali apartie a nous yabo rolo nanu leo oro watsolo nefu mbili wato humbwani wantipia waka wantipia watu matasa hezo ili tike nule gari mwembele yao ni mjo mwema nana mroho mwema efu mbili mwezi shiri ni nararu santi Rendera voti abdu matasa. Watukufu, ejezi unjini zintiza leo. Hokari kena wana wa ili. Wahumu mjini. Wanji haruma hele hamanda zinu. Wavote wa hamanda zinu. Leo kibarahandani. Yawo sisi karna umana. Nisubelu. Uhusika tomana havoti. Si urama hiyo. Shekara na msutuni. Si uvote mana. Ne mana abdu makasa. Sijani weshe marahaba. Nishukrele tembe. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waheshimiwa waswili wa hotengweni hunu. Ni mwanzishi jimla. Wahesha masha serse. Katibu jimla. Wahedaula. Ushuhuni hone zihabari za hedifai. Bwana belu waswili hunu. Nane manyanya. Mudiri jimla. Wahesha makati internet ya mesu alikarani. Na wapuluwa zigele kele kwezi watatu. Batina ulata wakati kamjoka razititala zuzuhagu nipare emu
nyosu kawahe kampani ya matasa yani le director de kampani mwanama Omar Shehan kajate kileze le kampani. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. كويزي وانا ديريكتور دو كابيني مويدالا رئيس سكرتير ناسيونال وريبارتي سي ار سي. مسيور لو فيس بريزيدون الاسامبلي ناسيونال. مسيور لي مينيستر. Monsieur le député, Nengeke jani ya ijoka ibishangati. Karanzenti unanise kampanya inu. Karjapa ruka na rugomuni mudahe kampanya hatu inu. Ila huka mbuwa. Engengeke jani ya leo ijoka ilala na harara. Inu dalilu. Yokenzi ya ratu nga. Yoridu ngao. Nukushinzira unra wahandani. Lorijoli dirumuru. Gamina risala na rukwezi. Eyamando. Sadani tekele zize madhamana wahi partiferse. E madhamana wahi dawla ya komori wajihuna wabasayu. Hakali makuu. Sadani mfereche. Ni mjilelu zadeni. Untojo kwa ubazo ya jazimo na mkawo jitinza ya hana. Ima wa uzaderuhani sawo huo kwa ujala wajihuriza. Huja hajitihad na mbuu na fikra na mali za rumilwa shahasa na uaminifu wa roho watekeleziwa ni wananyani washi wa harbali gabulinu wakauona hule hanizo makarishia chandani funguwe ekandida wae Abdusali Humataza heiti kadira mhisi ni yo harmazimba nazimu. Sadani funguwe al-wazir zewa hangu fudi wa hangu Muhammad Hussein Jamalilai hau aminifu wa timia ya kanuo aminifu wa mbali ya yashinda ya kinaiza wa mdunga wa kiruka labda zinu ya unao zinde zilo basla. Sadani funguwe mwanama mwadani wangu Shakira Mali koordinator wa SSC Harmali Gabulinu Mkao kajaransi wana nwe parti hiyo yiwale isisemizi uharumali babi. Ekale namna hiyo. Waluawo watanganyiha, wansaha, msujwaha ishara, msujwaha fikira. Shawansaha ni watende uharumazi hazizao zinu. Nalo utende direction de campagne. Izona bao uharumali tengolimu. Randisa mahadisi nangari yendele yao. Ya ukarele wanu ukaya. Karina ujua rikejo wanu ikao. Zevotize hisa. Vale kampanyisa. Vale siyasa hisa. Le 23 februye. Garjo wa shunisha Abdusali Humataza wa asamble. Garjo wa shunisha Muhammad Rwahid. Garjo wa shunisha Sagar Sharif. Shawodwe wakati. Mimi njo wapara. Rijeri Kensi. Rani sotoli ya namna ya wakumpani ze mandaturi hizo hata mpaka wa ushashi na hamita. Iyo namna ya mwambia kawole chiti la kishababu. La kufanyi hazi inu hata wasuliman leo wa udetermine, wa umadeguwe na wa watiarifu wa humdungani, wa harumwaze kwa naza siyasa mzigabilio wa humdungani, wa harumwe mendele wa yada ulama ya habili wa humdungani, wa harumwaze kuliyoza hensi Zahabili wanimu wa heda ula. Unumtanga ni huwa siyasa luwa parihani hawa. Sinaukaza. Kwa uzade wako mtimia. Kwa umtanga ni huwa hatu. Ni mwanya nasi. Dr. Abdul Wahab. Ikao. Haka ureje iharu madaholahe.
haka ureje iwanaanya, haelewa izo raka angara tulu mandoni, uka hota kautishia na haru mazebo tido mkiniha, shahu mtanganyiho wo waji. Karajara tihanga na tizanga haru mamagunji lomenji. Ukaiketo kanu wanti piyanga wa henzi, shahizo nrabo, mwanzani tijanguhuze, emruanyonga tijajirani. Yode mana wetanda ya suhe hili, wanga na teneze matasa kuharumaze mozizimu. Izo njo hambia, owariboti, wazuri ni wariboti. Tishangazi wali shangaziha, okari shangazi wa handani, okari za shangaziha. Eza jiri, ya mwezi kumena shenda ya jambie, izode zijo jiri, ya mwezi shiri mnandaru ya Februari. Namna ronda ushinzi, gari joru diri hunde ushinzi, izo rilindo unizo, mwaje liye ya mwezi shiri mnandaru, na kabla, iwaswili harumazabi hudegoti, riboti ya makandidara wa hungwa banu, Abdu Salih Matasa, Muhammad Abdul Wahid, Sagafu Sharifu Harmuji Mwashongo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watukufu, wakati na kautosa ni prezanto wa ndro mandoni, tivenze ni tifumbuwe mruika unduwa njoka umparaba. Auka ngabu wandu waka wa muhadisi, ngabu waka unongona, ngabu waka utiyo. Tika ukusudi, ni mfumbu ya baha, mje mwishie, mumpule igelegele, shito na kiasi, na mdonjo humpara baha, le kandida yaka ya kurepresante. Iparti radhi harmoita andraya na ye Dr. Abdul Wahabi Musa. Karibu mheshimi wa doktor. Shababi, wazaza hangu, wanashwa hangu. Chego jitukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afikukaye siyasa, hiyono wajuzi wa hayo, wajoja wali waje wa yambe, hini nga mina makauluma hini na kanza niatekele. Lekaulula mwando, inamna wakao leo tijimuru, nishangirie mwanama zuki wangu, kandida futur depute Abdu Salih Matasa. Dukaya Abdu Salih Matasa uyundu wakao rifanya haziba zima au shangira yeezi ya hemu wa hedaula wa nazari ya sumani. Heze reformo wakao hazita nziani za husu eshari ya mshinzi nana wendelusuwa ni wahenzi. Tukuriji hulu lazima ni mwana ama Abdu Salih Matasa, nana zuki wangu wana waziri Mohamed Hussein, nana sekretari generali mzamani wa SRC, waziri mzamani, Yahya Mohamed Iliasa, nana wana ama wa Hitan Raya Kani, zuki wangu ambizi no wadunga, riundi harefanya hazi, haruma ereferandomu wakao, itilwa mzalimu wa hidaula, rirudi rijarika ufanya hazi batzima, harumaze ni chabuzi za husu wa raisi za umu hazizi ili na kume na nani. Haizo, rijari jihunu kazi ni chabuzi iso, gazi kamili hao, heze ni chabuzi za hema depite. Hautari waneza suraya ya nafasi, ya demokrasi, inurambao pluralismu, hena mungu hata uwa, enea harumaze wana iso, enea waneza fikra zaari. Chawe keja waneso kaya, ya horimana,
chaiyo mtambaliano wa fikra na mbio rende harwaza mbio hizo nyezi mwafanya ukaya imananyasi ya kusalina sasa leyache ni harwaza mwana hizo leo hadungwa ni mwananyasi ya kakandida wabili ukawa wa itara wa mpoti hanukto shiri na mfukare gangu tidungu wa raru ukawa gangu timuru nukto shiri na mfukare kawaika kawainda kamra ni harwaza mwana hizo Mbuya chitekeleze ya sawe mahala, yende ya rumweza ndiyo ya timizi za ndiyo ya zanisa. Kabajaka ubenya, kabajaka ufikiri ya tahale, zambu abamu, risawa rejei ya rumwa ya zamani, ilona fundasyo ya za kwedi, ya kansi za kwedi, yode mana wukao, rejei, rijarengaria, emwananyasi, abduswalihi, matasa. Kari farao hajiki, waze wa hatu, wazaza hatu. Mashabani wetanda ya waka warinika wa aminifu hao. Emwezi kumena shenda jambie, wanike wa aminifu huo ya mwananyasi, abuswani imatasa. Kari aminio, na izo zambani wendi shangari zambau. Kari aminio kaya, ya mwanama zuki wangu. Yemna temweni, kujo skutaro mwowe, kujo waniazia kiza etanraya. Nani zora hadithi, ya mashabu wazi programu za hatu, ngari amini yokaya. Hakutimi isi kambula bili, bili timi. Kambo shomaraba meje. Rangu, vyo wazima. Waonesa alama ya demokrasi. Waonesa alama ya mahaba waonesa alama ya wanuwanzuro amani imana ujuhani kwa zala tije waona biro msami ze biro msami hizo hizo kado mbili wanu sultani dhulu na sire ni haru mwapoti kado mbili ya sinao karja sukumlo karja leziwa chaze mwotizo zende haa amani yule mana wakao myezi mwaja hili ya leo wahuresha hao manase mandabili za vira ete pite kajaka huru mjini Shenda mna wabandia, ye amani harwe sandra yeo, lazima ye depite yake uzala tije, na yeo kwa wakufa ni makata. Hauti, gambo sheno ye juma shongo marahada, mana waone sabaoka, hoa mwa nasa hatende miji ni, e miji ya tutende haja wabibi, aweone sokaya, Etsandra inu yoti mili, cha yoti sandra nzima, wege lazima nizishukurie. Shukra. Kamdioni samihi, tengwa jitukufu, ni prezante mlumuhi mubanu, ikawo haki alamando, nade supleant wa anuwiset. Ahmad Amante na chungu haya salimele chungu zimumu. Watukufu, waparo kanda ya doa mashababi wa doa mbasinde kina. Wajuhale oe mashababi mbasindo wengi. Yone waheta andraya Ahmed El Wahid Kwezi
Mwishimiwa bwana secrétaire général wa FRP CRC, directeur de cabinet au jumba la raisi, mawaziri wa zamani, madirecteur mbali na mbali, wazee wangu wa mila, wadadze wangu wa tukufu, wanasho wangu wa jamalifu, mashababi tomaya ya leo na maulu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haina nongo zihana mwandu. Yabula dima, rambele mnase nongo zisa haja, leo rajiparisa neze kandidaturizi. Rajiparisa ne kandidaturi ya fundi wangu, bwana depute Abdou Matassa, haruma le zehele za wasu ili haruma le chumba mwala mawakala, nane kandidaturi ya hangu mimi bidhati, ya honese rakba ya hangu, hautaha nili haruma le chera la mbangani, nilitendeli. Zinuzija, komparo wahe rais wa daula, mheshimiwa Colonel Azali, wakatika oha shawiri hajahu julie masiwa ya hatu, harilaha msafara, wamba wa emergence. Baada msafara uo, gabo wenji, wakafikiri la tabiri, ama le unjiliwa la fanyishi hapari, la kahunjuli ya ima bayo defo, nezenti wanzani wa hekomor, ili wadungani harunu msafara uo, wenji wa wonokaya ya azma ila ila proje, cha ila sitabi. Haizo, fundi wangu bwana Abdou Matassa haruma mashawiri ya kisiasa na ya balia, ranguze asizi uja haruma ya referendum, uja haruma ze presidentiel, haonokaya umwendo uwa ngela zimungazi, zihimilie umwendo uwa. Yuyo shartu ya handali. Shartu ya bili, vaka wakati haruma umwendo uwa, hahisukaya itandaya ndio bililiju. Bahe hajusa shehitwa, haonesokaya, imashuja wahe tandaya, wazaya, walele, warikisha, haizonge la dimori fanyezo watofanyenge na unamu. He, umwendo uwa uwa, riwanukaya, gabo kobo juhusha la dhima wake wanda hanyobonti. Yode mano katijitamuka harumaze heleza homeri. Iliri shangiri ya barnama jiyo. Riti waneso kaya ripuza utengweni. Leba vule tandraya. Hejir mano muhi mwikao. Nyi wangazi janga mwiju wao. Yori sala ya handani. Elisa ya labili. Gamjonjia harumaze azma. Ikao ndo razari misavanu. Nani ebarna maji ya hilameri. Hamasikitifu. Wakate barna maji ya chula mziani. Irewa hawangu. Sibahi wanguwa yele wanamna kinyume. Itsongo ebarna maji ya hata mpaka na wasa. Raha wanguwa tuone maruna hayo. Hamasi wasaya. Riwono kamyezi mbu subhana wa taala ikapanyaze nongogure. Hakaulinda wakati kao undo wakati wahayo. Wakati wa heze la meri, hefa siria la meri nda unu. Okae barnama ja emergence mieshi yawe hamba, zemaliza tolopari, zoka zinaka huja zilua henisiwa, hamane za hula za mila. Izono mweka o, gazoka huja, zihanisiziwe mabavuyanu, habari na majika o, gazoka chilonziani. Abonge watu kufu. Haulooza ebarnama jiyo, ziazma za rais, no wakazi, waheze municipal, riwanokaya ngarevofu mbuharumu pande uo, iliri mwene zanukia za lameri, gizona jumku mkuu, okaze sorafazada ulapia, gazimi afilishi wawo harumase lameri. Yone manoke lameri ya mbangani, renge azma yokaya ngaranzore nesele picha hilo, haruma ze lameri mbali na mbali za hekomori za henga zija. Lamerika o
Ngaritubu haraba rina machi za ufikiri ya shababi handani. Amane mane mwanama ya zambabanu, siti ndekira leo sindowe. Ladimari mozile senu siwa nyuwaze wa hatu kaya. Vanu, ganyina wandu honi ngoni, wandrika o wadushi na wanegeze dhuamana, wakatika o mjoka zamzese wanda. Yone mano kaya ila merio haufubi, amjomone sanu kaya refikiri ya shababi, heze pale zonzi. Upande wa humsomu wantini, ikawa ndo raurithi nwaze wa hatu, ikawa mba wendawo na udanganyi hambavi, rifanyo kaya ngarijo husimiziza, haufanya namna barnama jio kaya mwana mkomor, ya juwehe malezi ya kikomor, ya juwehe dini ya kikomor, hahumzaya rimbeha rumapalashio, ya juusa mesiwa habarnama jika ungarduzi paanga ilameri, rizitamba za harumemi jia hatu. Ya mafundi watoka ufanyazi yao, riunde tartibu tena, za ukaya, rivo amini ya malaho ya hao, iliwa kesawasa wale mafundi wa humso mwalikoni. Garenombi waja uwa heshababi huo, wakatika umudwa timizemi somwe hae, hatatoka umudwa shawirijini wa jina, rimonese nukaya vanumbu jofanya hazi, vatine kwa msio publiki. Vanuwa hainu shambao sektor prive, gawo ze mikro enterprise, ikawa hizo, zoto fanya hazi, hanem nambali nambali. Amdengo mfano mtiti, wakanga mwone mwanamu anise barnama jesange ubavuni, amjozi anzuya nambie, sha, gabo mesaji muhimu ya kawenge la dhumzi juweba. Vanu, wanagasi kawo watimize misomu. Ngo uharu maze plasi za mnju. Walindi yao na ulaumu, kase na munga sendo na hii, sisi la meringa njomu wanesu kanga kwa zaureda, hata zinua jina zijobuha. Okayanga tukumu ni kanifano. Okayangeri tujitartibisha. Imashuhudi hatu, rirumi yao zebute izinu renwe maji, zebute iza plastiki zile, ngeri tuzirenga. Gari zitahaniyo, rezitaharuma majunia, rijozu za Dar es Salaam, rijozu za Bushi. Abo hiyo namna ya uchini ya mapesa. Gasina msuima wahe majaya hatu, ikaunga yo shida harumwe enti ya komori. Ikaumal asaf, karitu javanu rimla umuni, sha, gari sikiti hao hambo ketanraya hatu, irende hale pubel, ya heka pitali, ya heka zija, yono kweka ungeri tabishao, sha, karijanuni ya rijera mbo kaima jati ya titwe itanraya. Rinuni ya rijeri mwoneseni uwa ustarabu wa itanraya. Uke majayayo, garjo mdo uyafanya hazi. Ya tiyembahi ndu harumaye masiwa ya hatu. Ya tiyembahi harumale bavula hatu. Ya toosho wa meri harumale bavula hatu. Habari na majika awo, enge wakati uri ruhusu. Rijo mwoneseni hanzima hanzima. Mweleo kezo titabiri, shaizo projeka awo. Ngazi fikirilu awo. Ngazi himisawo inamna ya ladhimu ni rasuli bahani. Hopande uwoze barna majigizo zinji shaa. Ngamjo zunguwa yao, nibehe risala. E risala inu, tijibi wa wayaka ya mze wa hangu, sekretari general wa SRC, Bwanabe Lungawevan. Nimwambie ni ukaya, ngari wanao kaya, ngamfanyo majuhuni hupanyo heze la merizim. Shari tuhanze majuhuni ya zidi. Okanga rjuma mba nidalilu nzima. Harumale bavulinu baka itiso, shahe pati SRC. Aba asa, rinja huma bangweni, ye parti serse ngiyo makamu ya handa. Abo garantzao nchida, garantzao msaada wahanyu, iliri wale parti serse harumwe mabavu ya hatu. Okanga mjua ukaze la meri, izone zabahare populasyon ya hatu, izone zilu haruma kontakte direct, neze municipalite zinu, yone namneka o, leo mjuambo kaya, gamjifakari bami serse. Harisala ya mwiso ni mwambia luni mashabali. Zema kuoseka onga mzire mao harumale chama la serse, iso kaziti harume mabuku ya serse. Eni jojuse barnama jia serse mujo jibiwa. Sha rahma ya izo, gamlilao kayanga mbaongi za makosa, izo ni mwambiao ni izo, e makosa ya liyo, yao kati harume barnama jia serse, ikanga mambo kweli, na muhime, mdidunge dingoni, eni batuka bayi hanjo kama sora famiri babadili rone soka kama babadili leo itambe fulani na fulani ni serse mi serse eza uhawu haru mwe serse ngela dhimiuo ni zihawu wa ukami mwana wa serse zone mane na mliawe majweli ukana mjita mke mwone soka manuga ni makamu yo kamre geze kwa mani raisi wada ula hazamba ukaya eziweza nguzo za emergency ne shababi ne mrumshe. Abonge, narijitekeleze ni wane sokanga sitayari wane kaze barnama jizu.
Nari mwanesu kanga sitayari ya urumi shiheda ula ya hatu. Ritikensi mdua manga umakosa manufulani. Ikanga umakosa na rijitekeleza ni mwanesu kasi wanuwa ya hauwa. Okainu timanya huli ya fulani hau fulani. Shaa walua ya wema na walua ya avo. Yoma juhuni, izo mbiyo, izo jitihadi, yome riti. Demanu kale ungo ya avo. Abo nge kanga wano kanga mubaweha. Mrati kenta mdua manga mubaweha. Jitekeleza ukawendo kina, ekomorini ya tusonti pia. Ari bushiri yao msivewa mwezi 22 ya Februari kabili njuo kaya etoma ya yahe yahe tsandra swidi gione bilte ya Abdumatasa etoma ya yahe bangani gione bilte ya Muhammad al-Wahid hasharuti nzima dekaya mdidugu digoni harumo mwendo uwe tiketo harumo zefoti basi Shaleka mkubali ze barnama jikao ori mfanya nizo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekarangani ye bilte kaundo ya fumulwaba nwavaha. Basi Muhammad al-Wahid nge wararu. Nini mrujendo msutuni na tuangali ye mnamwana ujiso. Luarume bilte huo. Ya mchagu webabu haparsa Muhammad al-Wahid. Muhammad al-Wahid izo ya mbabanu wanunge na wananya mashababi wa mdunga ningoni. Naone makose ye wahahe, haufubi, uwa hunu mjini hunu, ngabo mimi, ngabo Inusa Amada Yusuf, ngabo Umilkhir Muhammad Rashad, ngabo Swadu Ibrahim Swani, ngabo Shaima Ibrahim Musa. Watukufu, watina ulata wakati, gamjo karibisa, omhono mume, ebradwa, wamatasa, mwanyanya, waroho, nadamu, Mheshimiwa makamu rais wa ile baraza la mawakala mzamani Monsieur Amdudu fali atafadhali mashuhuri. Watukufu madhamana he daula watukufu maulama wa din manotablu wa hatu mabwenu wazuri Sebe chitukufu wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Itoka anjabu na kaka mwalona na mwaltengwe nini. Mana na tuandisa ukondane wa na mtumshe wa matasa rambu sendeni. Na regamia bimba ntola wa pari nije mpare sitongozini. Jeris Kabili Risaidi Barab. Vavo Skarajo Mwenyengi Zaurongoa Ben Sizi Fanyahamuta Swari Yandani Nfereshe Bavula Itzandra Amba ekipu ya Parwana Safarini Susia hao tivote tu Beya utanganya na wana albavulini Watoez kata kata zilio Haruma mashababi Nmave matasa batishanga Mananso na numero katiti ile Mane na eno mwenye numero e Mane katili ya bakitali nitini Ndeke nmambieni Amba ina Rusia minga marosia vua. Yo hukumuno na baraka yengi. Haili ya marosia vua yorana ljua bi. Vawantwa nisaote keleza baavi za mirongo za hangu. Na umvosheli ya marahaba. Wananya wakubali waje. Wajwa paranyie na matasa. Harima nbakia na vilinini, hususwani,
Mwananyatu Deputy Abdul Wahabi na Madame Tswana mrepresente wa Liu Seda Basi Nwambie Deputy Abdul Wahab Mbati mfereshiani radhi manati dungu Politiki yanyu mfanya orangu mzuani Muheza ibariki oshu ya hot politiki Mana kamustende za anandrongo atiti Bega mtende saone kutafi itaula hau zimawayo Sabondo juwa na lupe yon simvoshende ni marahaba nanguwawe Na umuhu wa iparti ya durati Nsegele na mbiye wanyozi kata kata harman bagulini Amba nzuanu wa rogu wa mbamu iti nzi ukuna kwa zikayona Mfumo vilini ya vila hune fukana matanganya Mtuna hadhari mesafarini Wenyewe mbavu Wankonyo nzima wanaka atorunisa Wastekeleza hachikani mbavo tezini zike demokratiki Urdehane za vila shwezi asibulwa Mwenza tawa ya handre na yoma anangi na metine hunu Harman bagule sandra kwezi Rangu tamfuvi Ntoki harmanu kutuwa vili Mrogo tempavi wache bazangu wali onsini mwepare yobabo Nwambie kalima mbili Zashinzuani Zarongo wamba mwambiwa ufuka titi wa wane Rakoja mwambie ni leo mteiruo matasa Zuandisa ufanya rangu zamani harman bagulini Ile mwelewe mama tasa unu unu sharifu bila shakan Kabasi mkomora na wabani Adzawa na wakomori Asoma bani Andisa haziban Anda faransa Mino msa katreventizi Ataremo para 2000 au 2 Ramki yamba afote wa faransa hona azungu Ila ne matasawe kiwa he Bani wa inchandra Awanga kja wakomori Karsina matasa mbili Rina matasa moja Yele kutoshwale Yon sambi ya duwate mazambu wa harima inzia ya kisiyo babu. Zajiri tini mandavili ya matasa katabo tewa. Riwonozo zajiri harima albavulini. Unude mtuwa handa hata hata kajisen bafulanyu na ifaransa. Hauviga mzewa evana rogolo Dominik. Asipaka ni manzestro skanyo. Dominik Stroskani wa Javani ujota ganyisa sukuyo ya korogo na jimelaj lewe ina zina lagina ujota ganyisa nbavulini nene faransa vama zaidi wengi vano wa shudia doza jiri ya rwa nbavulini na zina basi za kabu haskuyo ya rwambi watu watite na nbavulini mtama tazafa nyendini ifomu mrege mihono mili Na mrabia nungo mtahao. Matasa ule jena bakifana za choka ne wasena. Kamoto choka unu basungu hau depite. Jena bakifana za. Choka ne oba nanyo ne sena. Na renu wanendro. Sena una mzima. Na ambie na oje mazangu wane omba unu timu yembe. Mana mimi yembe kiyo meki unu. Matasa unu mpomu. Mana mpomu kitaka isi unu wala faransadu wa mshiriani. Eba niso tsao mabiwasa na tini. Vago zoru mambianu. Mfumo vini inu. Tuangosini zina omzaha. Wala kazi na hulishwa zandaoli hane zandavo zuzi. Mtuna elewe mba demokrasi. Leta shiwao, mtanda avote deo numero eo nulio naibani. Afu matasa. Beka mbila utini zivani nso mbanyansi ya mbila mtahabu.
Vani makasawa umata depite manaranguza mawaka depite vani Dua koru mishiharu manbavu nilanzia zao depite Leo yotoma mbia nonzima wanyu Rene wanendro Vahinyafu wa mfumovili kabili Zahandisa midima ordeza kumoroni Lera yosi tuandisao na matasane udepute atende atende Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Watate wala maruru wanabanati surur Sijomhutajiani zigelegele maksus Zahemera wahejumashongo sagaf sharif hamad Hima wana sagaf wanuwa huwole kwezi Zigelegele maksus Zigelegele shasa ya shahesu bleya Wa Abdu Matasa, Monsieur Mustafa Mohamed, ou du Wahinet Zina la Paul Kagame. Abesseri Shia Hutubazinji, Abdouka Radi, Rino Zebabi Zero, Hamna Shahiri, ou Jote Keleziwa, l'imama Claude, Fadiata Fadal Majbour. No one had to worry, no one
tiwenda mwana na bona kaza bojoruna enzi urumele bakuletsa naya azali baraka yaenda kuletsa naya yarumusulika na mwari urele kwa matata hamzima hamzima kulika kwa amana mukali amana shamzima hada bani kwa matata yaenda enja na hiru eserse wa himiliane le babukari resa kwa amana kwa matata tawe no wananyu wonti pia Watukufu batinauleta wakati Gartu mkaribisa Mwanzishi jimla wa hezerse Mwanzishi jimla ushuguliho Neze habari za hendifai Nele jeishi Yusuf Muhammad Ali Belo Fali atafadhalo
abakazi baneze rubura ko twanzwa bevan nimabiye nkana entarazilawa matasa uyi ngombe matasa mwenyuzo wa sense matasa weishefu wa sense arumali babulahe abongeye rimbahara tena mdaatulosikia nakaridumombaduwa mbajaiiye rimbeho pale le 23 ilo ni mesaje handaii nakauja kumbieni mlawe karaduli mjweka matasa weni kandida wa sense weni kizimbezi wa sense weni mwana hatu na nyi na domo masuisha ezabibile zebuti vanu sonando do amarra digno na zocoelinha das umbrales digno e já o ano nosso irmão nas roupas digno na boca das emoti um baile de zamira ziri a amar ziri ao salam ziri que vai ser um ano de amanhã bom vacana maroto nunca vai ainda já voltou já na rumo de uma uka zebuti tuka uka 2024 na 2025 wana mabutu wa mbadu wa rekibishi nani sababu kawana ukakuta abonge ilazimu rike makini rike wasarabu rivirilie amani au kama nunga kumwangu wa sasaya hindi wa kiwate tublu watu yele wakari tumba na miso wala kwa zume shida jisige abonge wangu wao rimerelee mwaja iliyeze kutizimile amani na usalama bando wakati matasa kwa furaha mnyo ya ukana indepite kwa helitabu ketula simulimani kususu wa mwakulisi ukana wanda zijia wamba kena anuwa ulana kususu wa zapata kwa mwania inge matasa wanda nanayi na pilahadi kwa mbeza na inabagalo saimulewe mfundaru Akumza na nyapia, Hamza zimzima, Hambaba mzima, Risha kiliye alima mazati. Ako kutula zimu za madaya, kutula zimu la pizane, kutula zimu lituza ni adabu, kutula zimu li mungono, kutula zimu li kemakutu. Ako makini kumu ala ilas, kutikiri, risende ala provokasi. Kishuzumu wapaka na kemasele, empepepa. Perturbe. E quando a linea nota barra ainda para a dona na enfundar o mundo, onde ele já vai para as mulheres de dia. A uma volta a sua na comandiano, o que a gente para se fanha, a gente resimini, na que maquini, ele me diz o bote, ele se morre se menine, o alamazinco, o atalho de toda a língua me diz o bote, o vazio, ele me diz o bote, Ziwasuli ya amani na usalama Mwaja ikie Emwapaka wa heta Kulimi ya mbe Nandi matasa wa salama Alepu mwaja ikie Mwishimiwa mwazisi jimla Amande na mnawarni kamia divano, kaya kama naubi, rapoto hambaze voti, basi garuniko miadi, ukama tasa, garuto humvoti, aso sandi pursa. Matasa hoye! Matasa hoye! CRC hoye! Elwahidi hoye! Mustafa hoye! Sagafu hoye! Harambe! Watukufu kamjola hale tengwelinu haulishukuria kabla nejapara bwana harusi wa hema hafalianu nimwambie ni ukaya garushukuria ozengayo zahanyu zejitihadi zahanyu garumwambia ni ukaya shukran marahaba merci thank you asante sana obrigado sota betaka depite matasa karibu
kwezi mtukufu makamu rais wa heri jumala mawakala kwezi wana director de cabine hotumera rais ushuhuli hone hifadhi kwezi waziri wahe mahkama zihaza sirkan na usilamu Bwana Dr. Abdul Wahab, waziri sabiq, mwanama Yahya Muhammad Elias, bwana director de cabine, Hujumi Lau Rais, bwana director wa shabaka ta internet, mwanama Alikaran, watukufu mamer, wazee wahangu, mabani hangu, wajaza hangu, wanashwa hangu, shahaswa wanashwa hangu, Emananga nyabo nuhalo wejama nuhalwasha hangu Chengwezi tukufa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Izo na kanza nzitekele zosu kwa leo unu Njaka ujani nabe siyasa wa Esiyasa ridukulia harumamezi mirarukami Ridu kulia isi ya sayo harumali vafula hatu. Izo na sahili mgu ya nambia. Mzore soka zosa huzi ete pite nami. Ema na kwezi watukufu. Njatie kandidaturia hangu. Benge shefua hangu benu kajaka helewa. Shati sahili mgu rangu. Bona msahili hamba enda. Na mbona msahili amba mjo huna. Yaboko mwomira. Yaboko mwomira depite matasa. Amungwe tikanzani mwambie nukaya haumakini. Haumakini hamano umakini furafanya. Harwe premier tour. Ba. Direktor de kabine azori saba nunro. Emwezi mengo mili na nraru. Ngarjo uraze voti. Nejo voto andami. Shaye mfumraru. Ngarjo uhonda na harumwe misihiri. Rihonda ne harumwe mashuhuli. Rihonda ne harumwe zero gozonti. Abungwe batika ujo mana na mananya. Ukawa nrumana. Bala. Uwaduwa ujipwe sitwa. Yena mbuti na tamaa. Eka kutina tama ya mwana, kutina tama ya mali, kutina tama ya mzaze, wala kutina tama ya mbaruwe toka uyonti, bahiwe kurihoji kuwasha hitwa. Sise tamangi hiyo. Yabo katina mradi yokarimane na mru. Ketina mradi yokarimane na mru. Oke tamangi hiyo. Otabali si masufisi usahili mgura angungeri nja harmu wadogo. Imsahili harami ukandasi. Amgwe kwezi watukufu watike ujomana na mananya. Shaze nogozinu na zibire he amani jomkinishia. Shaze watukufu wa hechandaya. Tika handa ni mbeshele ni marahaba. Ni mbeshele ni marahaba. Ni wechandaya. Ni mbeshele ni marahaba. Ni watije. Haukaya. Mwonesa uka hechandayo kezi hakepati wakazi wa mungu. Yetana kepatiwa keazima mru keakeke. Yoka yuziwa. Haukaya. Mwoneso kaya. Rangum safum. Hateje honde. Ahamadambai na mahamudu na mwamada hamadalelo. Yetana yoke rogolewa. Rangum inyiba Hassan. Hateje honde mufti sektuahil. Yetana yoke rogolewa. Rangu mze umuri. Hata eja unefahami sedi pula imosu kwa lewa unu. Njoka unege plasi. Yecha nayo kerogo lewa. Yode mani kao lelo. Mehati wa handani. Namrogo leni. Balu kwezi watu kufwa itandaya. Leba vulinu. Vaja watu kufwa nji. Rawabama. Rawa tukuza. Haukaya. Prince Ibrahim. Halole chanda mjini. Hazafami Said Ibrahim.
halolo mjini hunu halolo mzanza hatu washa tegunu shaka bati wakatega ujima ya mbali mahuli lola hae hatu wabalola mazisilimu seja metcher halawashin hajalo la hunu halola saliman hazo wana hiwe mashafa nya hiho shaka japora mbali mahuli lola hae hamelo la mhuta na mwabada mumi kwa mjini hulu kwezi watukufu wa mjatije kabati mtukufu ya tuja kwa mjini hulu hoka kwa mjini hulu mufti sabik Said Muhammad Abdurrahman bwana kazi bwana hajo mjini hulu kazi Said Abbas hajo mjini hulu mufti rilona Isef Tuahir hajo mjini hulu shakabati mzima yao ya parombo mjatije haya toba uwasha mhudini ngari huanzao na ngari tuhu mama sha ema nyahuli yoya hatu ema nyahuli yoya hatu kwezi watu kufuwa hetanaya watu kufuwa mjatije mzionesa ya ukaya echanake rongolewa mzionesa emwezi kumena shenda buatije yoka mjatije korongolewa eza mjatije abasanga mjoka humda ntizani chika mkalima ni wa humjatije shaba hamnaki mkalima ni wa henda ula no wanu wanu na wanze watanze depite nami nagabu mamioni shefua hangu beri yoka ya wenji waloba ndo wazade na ono onika wanza yao kachiru kaka mtogoto ano wenji abo kweti kandanu rasireye shefua hangu beru yoka ya SRC ngejo kala Assemblée Nationale nage ngejo karba ze faliki za hera iswa hijamur batina badi Esha njibia darumba bahangu belu banasi mparang baba shardari ham baba asila buka ede mze wa hisese ede sekretari general wa hisese yoti mbi ekamba baha kanadutu yokanda wa ima na hangu wa basi wa hangu sheke manaja kufano na yeka juharaya gampano nae hata kajajwa kutawa kajajwa hambaniti wa hayo kanga mpano nae arubwa kazi wa tukufu ewe zimengo mili na nara kabatizo za harare choka weyonti kukati wabia nyoke depite nami yawe depite nami tikaundo wabia nyoke depite nami wona kawa miche aba sabe nu hajahi ni eno wananya yabweta pitendami yabwe harara nelawe na mtuole kezaze goma toko ure marzine e marahaba anga mtu ya tekeleza kwezi watu kufu marahaba e marahaba anga mtu ya tekeleza kwezi watu kufu e mezime ngomili na nraru o masihu aswanda ni wazade maana mimi haku nosuku hiyo maana saksi lewe haramu tijuanza weji mrato hadi lwa nrono abuko kwezi watukufu na jombe shilani marahaba shade mwezi mengo milina daru mwenyezi mba jorti miziza akheri na ushukuria mzee wa hepati na direktor de kabine belu Nesese haujimla ebiro national ujebiro regional homuimo wahima wahimilieze kandidaturi zatu zinu na de kandidaturi ya hangu ni ya Mohamed El Wahid
ni yasagafu riwambio kaya etandrazwi vesababu luhaukane unwa jina emadera wa SRC mtoka waona session de jeune wajoka unjia haruma etandrazwi eshukura ikawa meseke zato bilini tekeleze lelo bila waziri wa hizi habari za Kiislamu mtukufu Muhammad Hussein emana unzati ya mira haba kweli wewa hubo mbaba ashango sozo wa mwarae shawi wa hawa hahimi hamvu hakaini hangalia hata omziro tau nusa onrumo zishenda baada ya deni ya tambalika wa mbaba demini rijal taka yihaba sabu lazima ni mshukuriye lazima ni mshukuriye ni shukuriye manama Dr. Abdul Wahab nane imatishi jimla wa hii parti rali humidi msedie ne imana mshua hangu Jamila ne imana nyaluse dadas shanga mtekeleze shukura za hangu hukazemba nazinu njaza sulisha manu ila batine suple ya wa hangu ne direction de campagne ya hangu e direction de campagne ya hangu wafanya hazi nku nane suple ya wa hangu Mustafa hafanya hazi pandamana gamu mshukurio haukaya Mustafa sambazi nji jabo nambazi nji shati wono kaya Mustafa woyima nambahani kinyume ya hizo nakahamiwa tijuoka Mustafa wabahani wa mwanza kinyume ya hizo nakahamiwa tijuoka juma shongoyo mwanza kinyume ya hizo nakahamiwa abungwe chisungwe supleya ya lingana nani kona kayugame imara habanga vio ya tekeleza abungwe watu kufika ono majisazenga yuzahanyu mwaja harumwa omkonti unu ngamu mtekelezoni zemarahaba zangu na utosa ovanu ya lio emu mshangu ni mambio kanga mumbusu na umeshelea haku na gatu hasu ni salama insha Allah wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala waheshimiwa asi hautengwenye hulu na mwananyasi Deputy Farouk ikao ne Deputy mzamani wa hecha nraya tosa za heshima za hekwezi darjo para Sayyidi Darus Sayyidi Hussein ya jato peleye dua ya wifati haijoto ola ni mze wa hatu mze Sayyidi Nur Kwez wa Sayyidi Darus ya jato peleye banu watuku inna Allah yutuku la saili masa al-kulami mama al-mekhiratu dunia wa la-akhira wa la hadhi niyatu wa l-kunyati s-saliha na wa ibadullahi s-salihuna al-hadurun وإلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم الكلام الفاتحة اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن سهلا إذا شئت اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا ربنا تقبل بنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
Bye.
Angalizwa tu kufua ila daula tijeneta ngatwende na ukazaranu harumwe meeting yende na huendelea hunu mjini zanla tije la he kampanya ya Abdusali Matasa ikao ngareshelezao inde deuxième tour ikao ngujwende na ushindana ne manyanya hasana usikuwa leo ndele bujuli okula kaya hunu mjini zanla tije na hudu ngatwende na waishu ye turu karavani ikao leo ngejoko baliaye na partisan wa Swali Abdu Matasa harumwa etanda yonti pia chao sikuwa leonde le bunjilio la kukaza kif haule kuu la he kampanya ya Abdu Matasa ngardumo na harumwa wakati mroji